Watu wanakuwa tajiri namna gani? Ati Dr. Atuma hands in mapenzi nguvu za kiume. Hapa hapo nguvu za kiume nilikuwa natafuta. Hakuna kitu kingine nilikuwa natafuta. Kwa unaweza kupiga simu. Hello. Hello. Habari? Mzuri. Okay, naona hapa umebandika karatasi ya daktari. Wapi huko? Huko side ya Kesha. Ehe, ni mimi nimesiwekanga bali bali hapo. Oh. Ehe. Wewe unatibu mapenzi, nguvu za kiume? Eh. Ai, peleka huko. Wewe uko sure unaweza? Ai, si huko unahitaji? Na ilikuwa nahitaji za nguvu za kiume. Eh, unaweza kuja. Oh. Unalipisha pesa ngapi? Wewe unakuja tu tunaongea. Eh. Alafu unielezee fenye wiko, alafu ndaona fenye takutibu, ndakwambia pei. Ai. Eh. Hii karatasi ni zararua. Wewe peleka huko. Wewe unadanganya. Kwa nini? Nararua hii karatasi, mmetudanganya sana bwana. Kwa nini? Wacha kuharibia watu kasi bwana. Wewe kama utaki utafanya nini? Kama utaki wewe utatafutwa tu. Ndararua hii karatasi. Mimi ndakutafuta, mimi kuna fenye takuegelea hapo, utaanza kushangaa kijana. Ah, wezi ni roga. Kwani wewe unaizana nini wewe? Hata nakuona saa hii mahali huko. Hii karatasi mimi ndararua. Haya, wewe fanya hivyo uone fenye nitakuharibu. Kijana mkuza Mungu wewe. Haya, wewe endelea tu. Nimerarua. Haya, nitafanya kitu my friend, na utakuja uniombe msamaha. Haya, sawa, wacha nikuje nikuombe msamaha. Haya. Wewe usimerarua. Hata nimekuona hapa kwa kioo yangu. Nimekuona kwa kioo yangu. Haya. Aya, aya, aya. My friend, you look for me. Utanitafuta? Ah, siwezi kutafuta. Utanitafuta. A few moments later. Ha ha ha.